Nyingine ni kwamba vurugu kati ya maafisa wa polisi na wachimba madini imeshamiri leo hii katika kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya mwanakandarasi ambaye anatengeneza barabara upande huo kuwanyima wachimbaji hao kile wanachosema ni muda wa kuchimba dhahabu iliyosheheni pale ambapo barabara hiyo inapita. Ni vurugu ambayo imewaacha wengi na majeraha kama vile anavyotuarifu mwanahabari wetu Kariuki Ndwati. Hivi ndivyo mambo yalishamiri asubuhi ya leo. Maafisa wa polisi katika mji wa Kakamega wakijihusisha katika mchezo wa paka na panya na wachimbaji migodi wa eneo la Rostaman na ambao walikuwa wanazozana kuhusu sehemu ya ujenzi wa barabara inayotatiza uchimbaji wa dhahabu, sasa wakitaka wapewe nafasi wazisafishe dhahabu katika eneo hili kabla ya ukarabati. Mahali penye barabara imepita kuna mawe ya dhahabu chini. Sora yao walikuwa na request ya kwamba contractor awachie nafasi wachimbe hapo mahali ndio aje apitishe, kwa sababu saa hizi uchumi ni mbaya, kila mtu hana chochote kwa mfuko. Ndio mfaragano huko kati ya polisi na raia wa hapa. Ajuza mmoja ameweza kutusimulia vile tukio hili liliweza kufanyika. Roshongi nyingi sana. Mimi naona moshi inaingia nyumbani. Kusema ukweli, nikaanza kulia, ingine likakuta hapa sana ona macho. Wakakata nyanya, wanakapaka hivi. Lakini afisa wameingia, wamepiga tear gas kwa maboma. Kuna nyanya hapa miaka 110. Hawezi hata simama. Tear gas imepigwa kwa mlango yake. Tumeshambulia hapo kwa nyumba. Hapa askari wanakuja, wanapika tear gas hapa. Hata inaingia kwa poma. Hata mama Musai yuko hapa ni mkonjwa. Huyo mama hata shoke inaweza kumshika. Ni tendo ambalo limekashifiwa na wakazi, huku wakisema maafisa wa polisi walitumia nguvu nyingi zaidi kukabiliana na wachimbaji hawa. Kwa hivyo tunaomba watusaidie. Saa hii maskari wamerusha tear gas. Kijana mwenye aliokota kuokoa watoto ameungua mkono. Wakazi hawa wanasema ya kwamba aliyepewa kandarasi ya kutengeneza barabara hakuwahusisha wanakijiji, na sasa wameapa kutoitikia ujenzi wa barabara hadi malalamishi yao yatimizwe. Huyu Midland ni muhindi mmoja ambaye ni tajiri hapa town. Sasa yeye ananunua hiyo gold, watu wakishakimbizwa hivi anauziwa. Akishauziwa yeye anaenda kutengeneza pesa huko. Na hata ndio ajiri watoto wetu. Yeye pia ana macontracts kwa hii county, but ajiri watoto. Serikali ningeomba kama inaweza ingilia kati maneno ya Rostaman. Dump site itolewe. Sababu vitu ambavyo vinatupwa pale sio za kusaidia jamii. Kariuki Ndwati, Look Up TV.